Masak sore dong. Aduh. Una jua. Wewe mtu mzima kama mimi. Unajua wewe mtu mzima kama mimi. Mimi sio mtu mzima kama wewe. Kwa sababu gani sasa? Hivi wewe na uzee wako unajilinganisha sana mimi? Mzee mimi? Aya, sema ulichokuwa unataka kusema, maana umenisimamisha hapa. Sikiza nikwambie. Wewe uko tu kama sisi. Burudani. Mimi na mpango kumilikisha bahari mtoto kama wewe. Umilikisha bahari mkeo umemilikisha nini? Dunia? Sasa hapa maswala ya mke hayapo. Wewe uko na mimi. Mimi shida yangu kwa sababu hapa watu wanapita pita. Naomba nipe namba za simu. Mimi sina hata simu. Utakuta simu kule kasi tunatoka tusheni saizi. Sina simu ndio kwani uamini au? Sikiliza. Ukinipa namba ya simu tu. Yaani mimi kuanzia leo shughulani wende kwa mguu. Nataja namba zangu. Zangu mimi. Ngoja nikuandikie, naweza nikakukataje ukakosea. Hizo hapo hizo, ni bipu. Tayari. Pesa zimefika. Ai, save hiyo namba. I save nani? Save hata hani. Bini, unajua kwa sababu mtoto kupenda, na save baby. Mwona hii? Naomba hela yangu. Ha? Naomba hela yangu. Sasa hela gani tena? Yaani wewe umenitumia alafu hela yangu utaki kunipa, maana yako nini? Naomba hela yangu. Mbona wazimu eh? Mimi sina wazimu, nina akili zangu timamu. Naomba hela yangu, mzee wa buzo usinifanye una akili nyingi. Nimekwambia naomba hela yangu. Wewe una wazimu eh? Hela hiyo mimi nimekufanya nini? Shemeji. Wewe umenitumia alafu hela yangu utaki kunipa, maana yako nini? Kwani hivi kuna nini hapa? Kuna nani? Huyu mimi ana kichaa. Mimi nimekutumia saa ngapi wewe? Mimi nina kichaa. Ndio. Mimi nina kichaa. Ndio. Huyu amenitumia alafu anakataa kunipa hela yangu. Mimi nataka hela yangu, mzee wa buza. Sitaki maneno mengi, sitaki maneno mengi. Wewe tuheshimiane, tusikilize. Tuheshimi. Na wewe subiri. Nakutumiaje yani labda? Amenitumia vizuri mwanangu. Huyu amenitongoza. Amenitumia mimi kimwili, naambia naomba hela yangu, hataki kunipa hela yangu. Wewe una wewe mzee mzima ovyo. Wewe baba wewe. Usinyoshe fimbo. Nini? Awe mzee wewe. Kwanza wewe unakuja umeshapa pesa. Mimi tunaweza kunizalisha mtu kama huyo. Toka wewe, akuzalisha hivyo kuku. Tabia zako chafu tuzijui. Kuzalisha huko kuku. Babu wewe usiye na haya, buza nzima inakujua mzee, mbona uaibiki? Mtu mzima lakini wewe. Mimi huyu sijamtumia, mimi sijamtumia huyu. Kija kufanya mtu kwanza mwanafunzi huyu. Mimi sijamtumia. Babu jela, babu. Wewe uogopi jela mzee wewe, miaka 30. Mimi nimekutumia. Mimi sijakutumia. Babu wewe umenitumia. Mimi bwana wewe sijakutumia. Tuheshimiane wewe mtoto. Kama hamuamini angalieni kina simu yake amenisave nani? Sasa maswala simu anakujaje maswala simu? Ah, si tunataka tuhakikishe usio nakataa uje nitumia. Maswala simu anaku. Ah. Come save baby. Ha mzee una wewe. Save mtoto mdogo kama huyu baby. Wewe uogopi hata kufungwa miaka 30 mwanafunzi huyu mwanangu. Kwa nini una haya wewe? Mzee wa buza, kwa nini uko hivyo lakini wewe? Haya sasa. Nyamaza shoga yangu. Sasa ninachokitaka mpe hela yake. Nipe hela yake. Mpe hela wewe. Mimi na wewe tunaenda kumalizana nyumbani. Mpe hela yake. Mpe hela. Harakisha. Usishangae hatuko feli hapa. Mpe hela yake tuondoke nyumbani. Mijicho imekutoka kama mbuzi wa hitma. Nyo. Changa bwana. Kipi unamtongoza huku hivyo? Mpe. Shika. Na wewe naye acha mtoto mdogo mwanafunzi kaza. Twende. Kwaheri baba. Changamka huko.